kwa sababu Kenya yetu iko na shida sana. Na nataka kuomba serikali upande zote mbili, serikali na upinzani. Nataka kuomba upinzani wawache rais wetu Dr. Samuel Ruto afanye kazi. Maana kazi ambayo amefanya kwa siku kidogo na kazi ambazo zinaonekana. Na kwa hivyo tunaomba watu wote wao watulivu, wawachie president wetu Dr. Ruto kazi afanye. Na hao watu wa upinzani mtulie, mtulie kwa sababu Kenya ina matatizo mingi sana. Ina njaa, amepata kama treasurer hakuna kitu. Sisi tunaomba watu wa upinzani, ebu mpatieni break afanye kazi, wana wa Kenya wasikufe njaa. Maana akipotelea kwa nyinyi kumuangalia, na mimi nasema kwa president, hapana potelea kwa hao watu. Enda mbele, fanyia wa Kenya kazi, maana wa Kenya wamekuchagua. Naongea kama reverend. Sisi tulikuwa MCAs hapa na tukaanguka. Tumesema wale wamechaguliwa wafanye kazi. Mbona nyinyi watu wa upinzani kila asubuhi mnakosoa serikali ambayo imemaliza mwezi moja? Tunasema tafadhalini, ngojeni 2027 liposa mtakuja mungangane mara ya pili. Lakini kwa saa hii wacheni wa Kenya ambao wamechagua president wetu Ruto aendelee na kazi vile anafanya. Na tunashukuru sana kwa kazi amefanya kwa siku kidogo sana. Amepeana pesa kwa judiciary, ameappoint ministers, ametembea karibu mara tatu ine akitafutia watoto wa Kenya chakula. Ebu mpatieni nafasi watu wa upinzani tafadhalini. Mimi naitwa Reverend Solomon Odanga Magembe, former MCA wa Makina Kibra. Na sina wasiwasi wa kukosoa wale watu wa upinzani. Tafadhalini, tafadhali. Watu wanakufa njaa, kila mang'ombe zinakufa, na sisi sasa tunaanza kusokoa hii serikali. Huyu mtoto ni wa siku mbili hajakuwa sana, wacheni afanye kazi. Si Mungu ambariki sana.